Naitwa Abdul Peter, ni staff wa Nyumbani Lounge. Nyumbani Lounge ni bar na restaurant. Tunafungua kuanzia saa 4 asubuhi mpaka usiku. Yaani wewe mteja ambaye upo, tunahakikisha kwamba umeridhika, unaondoka ndio sisi tunaweza tukafunga. Tuwezi kufunga au tukakufukuza. No, ndio maana ya Nyumbani Lounge. Nyumbani ni sema hapo mtu anakuwa comfortable, anakuwa yuko free. Ndio maana sisi tukaita Nyumbani Lounge kwamba ukija hapa unajisikia kama uko nyumbani. Tunaanzia kwa hudumu. Wanakukaribisha vizuri, ni wasafi, wakalimu, watakufanya uwe rafiki yao. Ni wepesi sana kukuzoea. Kwa jina naitwa Esther George. Ni mfanya kazi wa Nyumbani Lounge. Kazi yangu ni usafi, kuhakikisha mazingira yangu ya kazini au eneo langu la kazi linakuwa safi. Kwa mfano nikifika asubuhi, kazi yangu ni kuhakikisha mafriji yangu ya vinywaji yako safi, vinywaji vyangu vimekaa kwa mpangilio sahihi, na pia eneo langu la wateja wangu wanapofikia kukaa, kuhakikisha meza zangu ziko safi, viti vyangu viko safi, na eneo langu pia la eneo lote liko safi. Na upande wa jikoni pia kuhakikisha eneo langu la jikoni nimesafisha, majiko yangu yako safi, ili kwa staff wangu waweze kuandaa vyakula vyao vya wateja pakiwa eneo liko safi na salama kwa ajili ya kupika vyakula kwa ajili ya wateja. Na vyombo vyangu nahakikisha masufuria yangu, sahani zangu wanavyopikia viko visafi. Na kwa upande wa jengo la nje pia nafanya kuuza dawa, kuepusha usumbufu wa nzi, labda wateja wanapokuja kwa upande wa jikoni pia kusumbua pale kipindi wanapokuwa wanapika. Kwa nafanya fumigation jengo zima, na kuhakikisha sehemu yangu ya nje pia hakuna vijidudu. Pia choo changu pia kinakuwa kiko safi na salama kwa ajili ya wateja, kuepusha kupata magonjwa mbalimbali. Ina maana mteja anapokuja anataka enjoy choo changu, akikuta kiko safi, kuepusha adha ya wateja kulalamika choo kichafu. Kwenye usafi wa mazingira yangu mimi kama mimi mwenyewe, kwanza uniform zangu mimi mwenyewe kujiweka smart, ili mteja anapokuja aweze kuenjoy, atakiniona aweze atakuvutiwa na mimi, ili hata akiona mazingira yangu ya ofisi yako safi hata mimi mwenyewe pia analizika na mimi. Napenda kuwakaribisha wateja wote, karibuni Nyumbani Lounge, una huduma mbalimbali, wateja nawakaribisha sana, karibuni. Nyumbani Lounge kuna ofa ambazo zinapatikana. Kwanza tuna music live, ambayo music inakuwa na piano, kunakuwa na DJ, music ambayo itakufanya relax, uwe calm wakati unapata vinywaji ama chakula. Mbali na music, Nyumbani Lounge tuna vinywaji tofauti tofauti ambavyo ni vizuri sana. Tuna vodka, tuna whiskey, tuna soda, tuna juice ambayo tunakutengenezea wakati ule umefika. Yani pale pale unapooda, in 5 to 4 minutes tumekutengenezea juice ambayo ni fresh sana. Wazanzibari watakuwa wananielewa, mailiki manini tunaweka mule ndani, ili unavyokunywa uweze kufeel ile fresh. Lakini pia tuna mocktail, tuna cocktail. Kwenye mocktail tuna Long Island huko, tuna mamojito, nafikiri mtakuwa mnanielewa wataalamu wa hivyo vitu. Mocktail, cocktail ama juice ikatokea kwenye menu yetu, unachokitaka hakipo, sisi tutakutengenezea kutokana na idea yako, vile vile quality ile ile, ili ulizike hapa tunaweza. Kwa majina naitwa Agustino Dominic Chikombe. Hapa Nyumbani Lounge nipo katika section ya jiko, na tunafungua saa 4, na muda ambao tunafungua kila kitu kinapatikana ambacho kiko katika upande wa breakfast. Tuna supu, vegetable supu, tuna chai aina zote, African tea. Kwa vyote vinapatikana hivyo vinavyopatikana asubuhi, na kuanzia saa 6 kamili tunakuwa na chakula cha mchana,
na vinginevyo vingi ambavyo vinapatikana mchana, vyakula vya kiasili vinapatikana hapa. Tuna vitu vingi sana ambavyo tunavifanya kutoka upande wa jikoni katika professional ya hali ya juu zaidi pamoja na jopo langu la chef. Kwa majina naitwa Pili Juma Saidi. Mimi position yangu ni chef. Mimi kama chef wa Nyumbani Lounge na tengeneza supu kuanzia saa 4. Natengeneza supu za aina zote kama karamai, pweza, seafood zote natengeneza supu. Pia natengeneza chicken wings kwa ajili ya ofa kila Jumatano kwa wateja wetu. Natengeneza chakula kizuri chenye ladha ya kipekee ambayo nahakikisha kabisa mteja wangu kila unarudi tena. Mimi kama chef wa Nyumbani Lounge natengeneza vegetable soup na non-vegetable soup. Natengeneza vyakula vya diet kwa mtu yote ambaye anataka kufanya diet. Karibuni sana wateja wetu, mpate vyakula ambavyo mnavihitaji, vyakula vyenye afya, tuweze kufurahia vyakula vyetu mbalimbali. Kama unatokea mkoa wowote, tunatengeneza vyakula ambavyo vya asili yako. Kwa mfano tunapatikana Vibambala hapa, dagaa sijui Mwanza, Kigoma, tuna ugali wa muhogo, tuna ugali wa mtama. Kwa karibuni sana Nyumbani Lounge, uweze kufurahia chakula chetu kizuri. Karibuni sana. Karibuni, leo tunapika vegetable fried rice. Vitu ambavyo tunavitumia ni mchele, kuna hoho za nyekundu, njano, kijani, carrot, kitunguu na spring onions. Lakini pia tuna garlic, tuna soy sauce, tuna chumvi na tuna mafuta. Lakini mwanzo tunapoanza kupika ni lazima tunapika kwanza wali, unaiva, tunachemsha njegere, zinaiva pia. Alafu ndo tunaitengeneza, tunaikanga baada ya hapo. Kwa tunaenda hatua kwa hatua. Sasa hivi naomba sufuria kwanza, tuanze kupika wali. Huku njegere zikiwa zinaiva. Wastani wa wali kuiva ni dakika 20 mpaka nusu saa. Inategemea na aina ya mchele. Kijiko kimoja na nusu. Kwa nusu kilo. Mafuta tunaweka. Kwa ajili sasa ya kukamilisha viji fried rice. Moto kidogo tunaweka kitunguu. Tunaweka kitunguu. Kwa sababu vitunguu vinachelewa kuiva kuliko vitu vingine, lakini carrot pia ni ngumu. Kwa hivyo tunaweka vitunguu na carrot kwanza. Huu wali unatakiwa uwe na mboga mboga nyingi. Wengine wao wanaongeza pia tayari maharage ya nani, maharage mabichi ya marefu. Maana mbali na ladha, lakini pia wali unatakiwa unavutia watu. Ukiwa una relate sura ya wali na utamu wake. Sasa hapa tunafunikia kidogo ili hizo vitu vipate kulainika kiasi, ili tusile vitu vilivyo. Mimi sipendi kuchop vitu, napenda kupika mtu akishamaliza kunisaidia hilo jambo la kuchoma. Lakini tunazingatia usafi, ndio maana kila chef ambaye anatakiwa akate kitu humu kwenye restaurant yetu Nyumbani Lounge lazima avae gloves, kwa sababu mikono inashika mambo mengi, inafikia vitu vingi. Kwa hiyo tunaongeza spring onion.
chini kule kwenye kitako na majani yake ya kijani pia tunaongeza. Majiria kwa msangani kwa chikaribia na hendo. Kisha tunaweka garlic. Huu wali unahitaji garlic mingi. Garlic ndio unafanya ladha inakuwa nzuri. Yes, I don't want to tell me now. What if I get it then? You go for me at the moment. I'm not waiting for more than I left my add soy sauce. Inategemea sasa ni portion ngapi unataka kumpa mtu. Kama ni portion moja, mbili, tatu, unaweka kutokana na kiasi ambacho unataka kuserve. Na kuweka wali ndio hatua ya mwisho. Lakini unaweza kuongeza soy sauce kama ukiona hauna rangi. Kwa sababu kitu kingine ambacho kinavutia kwenye hii veggie fried rice ni rangi. Na soya inaipa, inaupa wali mweupe rangi. Lakini soya ina chumvi, kwa haitakiwi pia iwe nyingi sana. Ongeza hali kidogo. Ukala na kuku, unaweza ukala na samaki au na jambo lingine lolote. Kama unavyoona unavyokula. Unaweza kutupia kitu kingine kwa juu baada ya kupakua. Hii ndo nyumbani lounge. Tunawakaribisha kwa moyo wote. Tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia wakati wowote ule. Kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Karibuni sana.